Bwana, mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa? Na imani utakuwa kama umestuka hivi baada ya kuona hii dashboard ambayo ni mwanzo kabisa wa platform ambayo inaitwa Kalynda. Sasa kabla ya kwenda yote ama kabla ya kufanya mambo mengi, natakiwa kuna maneno ambayo nahitaji niyazungumze kwa wewe ambao unahitaji kuinvest. So tunafahamu kipindi kilichopita kuna platform kadhaa ambazo walikuwa wanainvesti, na watu ambao walioanza walibahatika kutoa pesa, lakini watu ambao walifika mwishoni ama waliendelea kudumu katika ile platform, mwisho wa siku mambo yakawa magumu. Sasa nazungumza haya ili mali kama kuna mtu ambaye ana ameanzisha hizi platform za kuinvesti, ama watu ambao wameanzisha hizi platform za kuinvesti wafahamu kabisa kwamba tabia hiyo sio nzuri. Mwana. Sasa ni mara kadhaa nikipita nikizunguka mitandaoni kakutana na watu kadhaa ambao wametoa dashboard zao kwamba wameshawahi kutoa fedha kupitia hii nani platform, na nikabahatika kukutana na matangazo ambao wametangaza hii platform kwamba iko vizuri, haina tatizo lolote, lakini mimi pia siwezi kukuthibitishia wewe kama platform hii kwa 100% kwamba iko vizuri. Najivua mapema. Sasa nilishawahi kuipata hii platform wiki moja iliyopita ama wiki mbili, nikaipotezea kuto kuifanyia review. Nilikuwa ngoja kwanza nitulie, na platform nyingi waga nikizionaga natulia, mwisho siku baada muda fulani nasikia tayari huko kimenuka. Sasa nikaisubiria kama wiki mbili, kama sio wiki mbili naona itakuwa wiki moja na nusu hivi nimesikilizia, lakini sijapata malalamiko yote kupitia hii platform zaidi ya watu ambao wanasema kwamba iko vizuri, wanatoa fedha na unatoa fedha. Kwa hiyo hapa sasa una mimi nimeshajiunga tayari, ila kama unataka kuregister basi unaweza kugusa hapa ulipoandika register. Ukishafika hapa kuna sehemu ya kwanza ambayo unatakiwa uweke namba zako za simu, kuna sehemu za pili ambazo unatakiwa uweke password, kuna sehemu ya tatu ambayo unatakiwa uweke rudia tena password. Hii sehemu ya mwisho na ya nne hapa kuna ile inaitwa invite code. Kama umetumia link yangu na umesha download hii platform, labda ni kwa mara yako ya kwanza, basi itatokea hiyo kodi yangu. Itatokea hiyo kodi ya kwamba mtu invest. Baada ya hapo ukishajaza hivi vitu, basi unaweza ka click register hapa. Ila kwa sababu mimi nimeshajiunga tayari, basi nita login. Kwa nitaingia hapa, basi nitaweza kuweka hizi namba za simu hapa, inakuwa namba za simu na password. Yes, muonekano wake ni jinsi kama unavyoona hapo, muonekano wa hii platform. Naweza nitokoa unaiona jinsi ilivyo. Kuna sehemu nyingi, kuna sehemu ambako ni sehemu ya kurecharge ambako ni hapa. Kuna company hapo, kuna maelezo, kuna jinsi gani ya kutumia platform. Ndio hii tutorial. Kuna hapa ambako uta withdraw. Alafu kuna hapa ambako maana yake sielewi hii service. Hii pia ni sehemu ya marekebisho. Hapa ni timetable. Hapa ni kuinvite. Hapa chini sasa kuna sehemu hii hapa. Hii ni sehemu ya okay. Nadhani utakuwa umeona hapo. Nimeshaingia kiasi ambacho nilicho nacho ni 50,000. Hiki ni kiasi ambacho nilicho kichuma hapa. Wakati unaingia unapata bonus ya shilingi 1,000 ambayo wakati wa kwanza utapotoa, kwa mfano kama umeweka 50,000, kama utatoa 1,976 basi utatoa 2,976. Unaona? Kwa hiyo hapa ndio kiasi ambacho utakuwa nacho kabla uje withdraw. Hapa ni sehemu ya kurecharge, hapa ni sehemu ya withdraw.
Sehemu ya kulichaji ni hapa, tumegusa. Okay, hao jamaa kiasi cha kwanza kulichaji ni shilingi 20,000. Utatumia kwa M-Pesa, utatumia kwa Tigo Pesa. Kwa hiyo kwa mfano Tigo Pesa, utagusa hapa Tigo Pesa. Hapo utaandika kiasi ni 20,000. 20,000. Nimeweka M-Pesa recharge. Watu angalie. Maelezo ndio haya hapa, hii sehemu. Utakopi hizi namba, utaenda kuzipaste na mwala utatokea kama jinsi unavyoonekana. Namba ndio hizo, utabonyeza nyota 150,000. Baada ya hapo utaingia namba moja, tuma pesa. Namba mbili, utaweka namba moja, weka namba. Ukishaweka namba basi itatokea hii naniliu. Utaweka kiasi, utaweka password, utalisend kwa umetuma. Okay, nadhani tumeelewa. Twende kwenye withdraw. Withdraw ambako ni hapa. Hapa natakiwa weke kiasi. Hata 800 unaweza ukatoa 800 na hii ni shilingi 6,000, unatoa 6,000. Anyway, unatoa 6,000, ila mbona nimetoa sio mbaya, utaangalia hapa. Kwa hiyo unaweza ukaandika kwa mfano 2,000, ukachagua hapo. Mimi nishaweka nani ya M-Pesa tayari, ya Tigo Pesa ni hii hapa, then uta withdraw. Okay, usha withdraw. Afu ukiacha hiyo sasa, kuna hapa ambako kuna hii history. Hapa ni kuonyesha muamala ambao umefanya ama historia ya withdraw. Hapa kama unavyoona hii ilikuwa ni tarehe 12 mida saa 7 dakika 38 na sekunde 56 nilipotoa. Kwa hiyo masaa 48 itakuwa imekufikia. Masaa 48 itakuwa imekufikia. Imetoa 6. Unaona? Tukirudi hapa home, hii sehemu ya home hii, kila utakuwa unaoda bidhaa na utakuwa unapata 4%. Kwa mfano ukiweka 20,000 utapata shilingi 800, utapata shilingi 800. Kwa hiyo ukiweka 40,000 basi utapata 1,600. Kwa hiyo kazi kwako, na cha msingi ninachokushauri, chonde, jaribu kufanyia upelelezi hii vizuri platform tuwezi kujua. Mimi nimetolea, lakini mimi sija kuthibitishia kama kuna 100% kupata kipato. Yaani mimi platform zote za invest siwezi mtu kumshauri wala kumthibitishia. Yaani najivua mapema. Ndio maana hata chini ya video hapo kwenye description nimeandika disclaim, kanusho, nimeweka kanusho kabisa. Kwa hiyo hapo ukiingia kwenye buy, ukishaingia kwenye buy, basi utakuwa una buy bidhaa. Samani yake itakuwa inaonekana una buy. Na wakati una buy utakwambia weke address, kwa hiyo utaweka tu jina lako, utaweka address ya sehemu yoyote. Wewe utaweka tu naniliu yoyote, namba sijui nini utaweka. Ya, kwa hiyo hapa ndio unapoonekana hicho kiasi ambacho na commission yake ku buy. Kisha ingia hapa buy, unakuwa una buy. Kwa hiyo utakuwa una buy hadi ile fedha yako ambayo uliweka uhakikishe inaisha kabisa. Ikishaisha sasa utakuta, ngoja tusubiri hapa. Ukishamaliza sasa, ukishamaliza kubai, okay, unaingia kwenye hii personal. Ukishamaliza kubai unaingia kwenye personal. Ok,
kiingia kwenye personal, kwa hiyo ndio unakuta kiasi ambacho tayari umesha kiingiza. Sasa hapa hii 1050 hii kiasi nicho kiingiza ni hichi. Kwa hiyo kama utaweka kunapungua ama kuzidi, nadhani hapo tutakuwa tumeelewana. Kwa hiyo utakuwa unapata 4%. Ukiweka 2020 unapata 4% ambayo ni shilingi 800. Kwa hiyo hapo utazidisha, utaangalia. Kwa hiyo na afu, kuna sehemu ya kuinvite hapa ambapo unaweza kuinvite watu. Kuna ndugu yangu mmoja hapa amesema ameinvite watu kama watatu hivi ambao amesema wameweka hela. Kwa hiyo anapata kama shilingi 100. Anapata kwa shilingi 100 kila siku. Anapata. Kwa hiyo kama watatu, ina maana sasa kama ukiwa na 30 basi unaweza ukapata shilingi 1000. Unaona? Ina maana ukiwa na watu 30, ukiwa na watu 300 ambao wameweza kulipia, basi unaweza ukawa unapata shilingi 10,000 kila siku hii commission. Okay, hapo ukisha recharge basi unaweza ukainvite watu. Yeah, ebane, nadhani naweza kusema ngoja tuishie hapa. Ila kama nilivyosema mwanzo, yeah, mara nyingi waga simuhakikishi mtu kwenye hizi platform ambazo unapata pesa kwa kufanya investment. Zipo investment legit, lakini hata hivyo pia utakuta investment inakaa muda mrefu, inakaa muda mrefu, lakini mwisho wa siku inaamua kuleta miayusho. Kwa hiyo ndio hiyo utaifuatilia. Ukishaifuatilia vizuri, ukiona unajiridhisha, basi utaweka. Na hii ni kama uchambuzi tu, kuchambulia platform hii ambayo ni watu kadhaa ambao nimeona mitandaoni wakiwa wanasema unapata fedha. Na kingine pia nimelazimika kuitoa hii kwa sababu nimetoka ianze kutoka nimesikilizi. Alafu sasa kitu kingine, ukishaweka hichi kiasi cha fedha hadi mwakani, yani kama unaweka 100,000, sio unaweka 20,000, kwa hiyo utaendelea kuchuma 800,800 mwaka mzima. Ndio jinsi wanavyosema hii platform ndani ya mwaka. Kwa sababu imeanza mwezi wa 6 tarehe ngapi? Tarehe 10 na kitu kama hicho. Ya, kama tarehe 10 na ngapi hivi nilipoanza. Kwa hiyo wewe utaangalia tu hapo. Ya, uwezekano wako kama vipi, basi uwezekano ndio hivyo. Lakini baadaye hata pia mtu ambaye amekutumia linki kuweza kuingia katika linki yako, tusilaumiane jamani. Ya, kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kusubscribe, pia unaweza ku comment ama pia unaweza ku like, kala uka comment chini ya video hapo ukatoa maoni, pia uta like ili madi tuweze kuwa pamoja, tuweze kuelewa tunafanyaje. Unapo comment, comment ya kwa jinsi platform ilivyo, yani una comment kile chochote hapo chini, kasoro labda tu matusi, lakini comment kuhusiana na hii platform, kama mzuri unaitumia, imekunufaisha, basi fresh. Kama sio mzuri, haijakunufaisha, basi fresh, uta comment hapo chini. Yeah.